Nye maisha anaenda kasi ya jamani, eti maadui wawili wakubwa wamekaa kwenye meza moja jamani. Javidani, kwa nini usiketi? Nimeshaka. Sina maana hiyo. Tafadhali, tuna maongezi yetu. Wewe mwenyewe uliniambia nimlinde mama yangu dhidi ya yule jamaa. Ila hata nifanye nini? Mama hawezi kunielewa kabisa. Kwa hiyo namlinda mama yako kwa kufanya fujo? Kama nikiwahi kufungua kesi ya malezi, hataweza kukaa na mtoto. Ebu achana na hizo ndoto zako za mchana. Tutaendelea na ule mpango wetu wa kumdhalilisha Vulcan hadi akome. Haijalishi kitu gani kilitokea baina yako na Leila. Na ndio maana najaribu kukueleza kuwa Leila anatakiwa kuondoka hapa kabla hajaongea na mtu yoyote yule kadri. Ina maana hakumbuki chochote kile, si ndio? Huyu jamani mtoto wa mjini, anakumbuka ila anajifanya hakumbuki. Kwa sababu ya huu upuzi naweza kumpoteza Asia kaka.